Naitwa Silvanus Mush, ni mmoja kati ya washiriki wa shindano la Timiza Ndoto Jiajiri. Leo tumepata nafasi ya pekee sana kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya msingi sana. Nina ujumbe kidogo kwa kijana. Jambo la msingi sana kama kijana watakuwa kuzingatia hili. Kwanza kabisa, vijana wengi tunapambana sana kutafuta au kujua talent tulizonazo au vitu ambavyo tukivifanya tunaweza tukafanikiwa kwenye maisha. Lakini kitu ambacho nakusii leo hii, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha au kujua kitu ambacho kikifanya kwenye maisha unaweza ukafanikiwa, unaweza kutumia njia pekee ambayo naenda kukutajia hapa. Njia yenyewe ni hii: jaribu vitu mbalimbali, jaribu vitu vingi kadri uwezavyo, mpaka utakapogundua ni kitu gani ukikifanya kinaweza kukusaidia kufanikiwa maishani. Vipo vitu mbalimbali, kinachokuhitaji wewe ni kutumia muda wako, kutumia gharama chache sana kuweza kujifunza na kupata skills ambazo zinaweza kukusaidia wewe kujua nini hatima yako au nini kipaji chako na nini ambacho unaweza kufanya kukusaidia kufanikiwa kwenye maisha. Kitu kingine ambacho cha kuongezea, sisi kama vijana ni lazima tu avoid procrastination. Procrastination tunaweza tukasema ni kama uvivu kwa namna fulani. Procrastination inatufanya vijana wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunakuwa nyuma, tunashindwa kutumia muda vizuri. Kwa kama kijana, jaribu pambana muda wote kutokuwa mvivu. Tengeneza ratiba nzuri ya muda wako na uweze kufuata ratiba nzuri ya muda wako kulingana na majukumu yako au vitu ambavyo unafanya.